الحمد لله الحمد لله دائما لله والصلاة والسلام على نبينا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم هو وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين أما بعد أحبتي في الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعدكم حميدي الحق سبحانه وتعالى نكم تكي رحمنا ماني زمواندي كيبنزي چاكي نكيبنزي چيتم توم محمد صلى الله عليه وسلم هو على آله وصحبه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين أما بعد ndugu zangu ni katika imani Mtume sallallahu alayhi wa sallam asema katika hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari inna min ash-shi'ri la hikma Mtume sallallahu alayhi wa sallam asema hakika katika shi'ri katika mashairi kuna hikma iliyokuwa kubwa kulingamana na maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam ebu pokea shairi hii mshairi anasema man arada munisan fallahu yakfih wa man arada alghina falqana'atu takfih wa man arada alhujjata falqur'anu yakfih ومن أراد الغنى فالقناعة تكفيه ومن أراد الموعظة فالموت يكفيه ومن لم يكفه شيء من هذه فإن النار تكفيه مشاهدينا التنبية من أراد مونسا يويوتي أنا يتاكا منكم لوازا Yoyote anayetaka mwenye kumvunjia ukimya basi fallahu yakfihi Allah subhanahu wa ta'ala ametosheleza kuwa ni mwenye kumvunjia ukimya mwanadamu kama huyu na mwenye kumliwaza mwanadamu Vile vile mshairi anaendelea akisema wa man arada alghina falqana'atu takfihi Na yoyote anayetaka utajiri falqana'atu takfih basi kule kutosheka kwake kunamtosheleza kuwa ni utajiri kamili na mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia katika hadithi kuwa utajiri ni utajiri wa nafsi alghina ghina an-nafs au kama qala sallallahu alayhi wasallam mshairi kadhalika anaendelea akituambia ومن اراد الحجه فالقران يكفيه نا يولي انا يتك حجه بس قراني يممتشلهذا كوني حجه كمنادم ومن اراد الموعظه فالموت يكفيه نمشهيدي انا ماليزيه شعري yake akisema نا يولي انا يتك موعظه anayetaka ukumbusho falmautu yakfihi basi mauti yamemtosheleza mwanadamu kuwa ni ukumbusho na mauti yamemtosheleza kuwa ni mauidha aliyokuwa makubwa kwake kama vile mtume sallallahu alayhi wasallam asema kafa bilmauti mauidha imetosheleza kule kuona mwenzako afa imetosheleza kule kuona mwenzako azikwa kuwa haya ni mawaidha tosha kabisa haitaji mashehe na walimu kupanda mimbarini na kutuhutubia na kutueleza jambo kama hili bali mwanadamu kule kumuona kuona mwenzake amekufa kule kuona mwenzake azikwa haya ni mawaidha yanayotosha na hikma inayopatikana pale unapomuona mwenzako azikwa mwenzako kafa hikma iliyopo pale ni kwamba utambue mwenzangu amekufa na mimi ni kesho ndio uwe mwenye kujiandaa na yale yaliyokuwa ya kheri
Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam mara kwa mara alikariri na akisikika akiwahimiza masahaba zake radhiyallahu anhum, akiwaambia istaidu lilmauti qabla an-nuzul, jandalieni na mauti, jandalieni na mauti kabla hajashuka malaika mtoa roho, jandalieni na mauti kabla mtoa nafsi ambaye ni malaika Jibril hajashuka na kuchukua nafsi yako, na kujiandaa na safari hii ya mauti. Safari hii haihitaji pesa zako wala gari zako wala gari zako, bali safari hii inahitajia ile sala yako, inahitajia ile sadaka yako, inahitajia khairati tofauti tofauti, na ndizo zitakazokuja kukufaa wewe baada ya kulazwa ndani ya kaburi. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni miongoni mwa wale wanayo yasikia yaliyokuwa ya kheri na kuyafata. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.